السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. أعوذ بالله بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم. حياكم الله وطبتم وطاب ممشاكم وبويتم من الجنة منزلا. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا مبتلا إلا عفيت، ولا عسيرا إلا يسرت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا وازعا وعملا متقبلا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن، وعمنا بالغفران، واجمعنا على الإيمان. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بعدكم شكر مونكم تتي رحمة متوم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kwanza awalan tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha salama, kwa sababu anasema an-naumu mautu al-asghar wal-mautu naumu al-akbar. Usingizi ni kifo kikuu kidogo, na kifo kikubwa ni yale mauti, ndio usingizi mkubwa. Sasa Allahu jalla wa ala kwa rehma yake ayqadhak min marqadik, amekuamsha katika malalo yako, kisha akajalia akakupa uwezo na nguvu ukaweza kusali sala ya alfajiri. Hii ni katika neema, tunamuomba Mungu atudumishie neema hii. Neema hii ya Mungu tuamshe salama, alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jabal, akawaambia Quraysh, والله لتموتن كما تنامون ثم تبعثن كما تستيقظون. Mungu atakufufueni siku ya kiyama kama vile mnavolala. ثم لتموتن كما تنامون, atakufisheni kama mnavolala. ثم تبعثن كما تستيقظون, kisha atakufufueni kama vile mnavoamka katika malalo yenu, kisha akulipeni khairan li khair, alotenda khairi atalipwa khairi, na Mungu atujalie min ahli alkhair, fa sharran li shar, na shari mtu atalipwa kwa shari. Faman wajada khairan falyahmadillah, siku hiyo mtu akikuta khairi mbele ya Allah, basi anatakiwa amshukuru Mungu kwa khairi hiyo. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, na akikuta kinyume cha hapo asilaumu zaidi ya nafsi yake. Kwa hiyo hii kengele ililia mapema Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulama wanasema kuwa kuna kifo na kiyama, ukitaka kuamini basi angalia binadamu anapolala na kuamka. Sallu ala nabii, sallu ala rasul. Leo nashukuru alhamdulillah, nimefurahika kuona ndugu zangu na mzee wetu ametuleta Sharif Salim kwa juhudi zake, na wazee wetu Sheikh Abakar na wote kwa ujumla. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe wao na sisi.
إخوان ndugu zangu, wallahi mmepata baraka kubwa. Mwenyezi Mungu akubarikini insha Allah, akupeni elimu zilizokuwa na manufaa. Hakuna baraka kubwa katika dunia kama mtu kutembelewa na mgeni, hakuna shaka, hii yote inajulikana. Lakini kaifa abda, nianze vipi kuzungumza na nyinyi? Nimeandaa kitu kizuri, namuomba Mwenyezi Mungu akithibitishe kwenye masikio yenu kitu hicho kilete faida kwenu na kwa jamii nzima. Leo nataka kuzungumza risala. Risala hii ipelekewe banati wa ulimwengu mzima insha Allah. Kuna kitu nataka kuzungumzia kinaitwa ghurfatul ahzan. Hii iwe kila mmoja aliyokuwa hapa amfikishie yule ambaye alikuwa hayupo. Lakini kabla ya hapo, nitoe wasfu wa mtoto wa Kiislamu anatakiwa awe vipi. Abdullah ibn Mubarak alikuwa katika safari yake ya haji. Alipokuwa anarejea katika haji, akafika njiani akakuta watu wamejikusanya kikundi wamekaa. Akawauliza, masha anukum, mna nini nyie? Mbona mmejikusanya katika kikundi sehemu hii? Wakawaambia, imra'a la yatakallam illa bilquran. Hapa kuna mwanamke hameni, hazungumzi isipokuwa anazungumza kwa kutumia Qur'an. Sallu ala nabii. Nambie, sisi tunazungumza maneno mangapi kwa sababu ya kuzungumza upuuzi? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayya raqibul atid. Utamki tamko lolote isipokuwa kuna malaika wawili wanahifadhi tamko kama lile. Na Mungu ajalie matamko yetu yao ya khairi na ya shari, atusame na yapukutishe mbali. Abdullah ibn Mubarak akasogea karibu. Aliposogea karibu akamwambia, sasa watu ondokeni. Anataka kumfanyia mtihani mwanamke yule, vipi anaweza akazungumza kwa Qur'ani kweli? Akamwambia, assalamu alayki ya amatallah. Amani ya Mungu iwe juu yako ya amatallah. Yule mama mnajua alijibu vipi? Alimwambia, salamun qawlan min rabbir rahim. Hii ni aya katika sura gani? Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Sura Yasin inaitwa nini? Qalbul Qur'an. Mtume anasema, inna likulli shay'in qalban wa qalbul Qur'an suratu Yasin. Kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'an ni nini? Suratu Yasin. Anasema, kullu shay'in arus wa arusul Qur'an suratul Rahman. Kila kitu kina bibi arusi na bwana arusi, na bwana harusi na bibi arusi wa Qur'an ni suratul Rahman. Sasa anaambia, salamun qawlan min rabbir rahim, kamjibu kwa Qur'an. Kisha baadaye akamwambia, min ay, we mama unatokea wapi? Akajibu, subhanalladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Sallu ala al-Nabi. Anamwambia, mimi natokea Masjid al-Haram Makkah. Anamwambia, naelekea Baitul Muqaddas. Kwa hiyo nimemaliza ibada ya Hija, hii ni kama njia tunapita naelekea huko. Angalia, anajibu kwa kutumia nini? Qur'an. Akamwambia, hal tarkabina naqati, je utampanda huyu mnyama wangu ngamia? Akamwambia, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa azama ajra wastaghfirullah. Tuseme ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Inna Allaha ghafurur rahim.
chochote mtakachotanguliza kwa nafsi zenu cha khairi mtakikuta. Akaambia wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim, lolote la khairi mtakalolifanya Mungu yalijua. Na hapa Mungu anajua kama tuko katika khairi, na tunamuomba Mungu atubariki katika khairi hizi zidumu tena na tena. Basi yule mama Abdullah ibn Mubarak akamstaajabia mama wa hali ya juu kabisa. Na hivi ndio sifa ya mtoto wa kike anavyotakiwa. Binti anatakiwa ina akhlaki, mdomo wake usiwe mchafu. Kuna wanawake wengine watoto wadogo wakifunua vinywa vyao utafikiri moto wa jahannamu mlango wake umefunguliwa. Akizungumza utafikiri ametoka katika college ya matusi ya kutukana watu. La ilaha illa Allah. Lasna rabbu siwaka wala ma'budu gharuk. Hufika hatua mwingine kwambia wewe mtakutukana maji ya Maka yasikukoshe. Mtakutukana mimi maji ya Zamzamu yasikukoshe. Tena mtakutukana kama hunijui nenda fulani bwana, tena na mdomo wake amekunja hivi pande. Mtakutukana masaa mawili na nusu sikutilie neno uzuri hata moja. Unashtuka. Lakini angalia mra mwanamke alikuwa mwema. Basi anasema alipokuwa falamma aradat ruku, alipokuwa anataka kupanda yule dabba yule mnyama, akakaa juu ya mnyama kisha fasakata, yule mama akaanguka chini. Angalia mnyama ameinuka kwa nguvu, yule mama akadondoka chini. Inna lillahi. Nini alisema yule mama? Ingekuwa wewe ungesema babu hutaki nini nipande kwenye hiyo gari yako. Lakini angalia yule mama alisema ma asaba min musibatin illa wa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Haukukutwi msiba wowote isipokuwa una create mwenyewe. Mwenyewe unatengeneza msiba ule kwa mikono yako, mitihani ile unaitengeneza, kisha na Mungu mingi anakusamehe. Kwa nini alizungumza maneno haya? Alikuwa amevaa nguo nzito dirun ikamstiri yule mama, kisha Abdullah ibn Mubarak akamweka vizuri tena yule dabba. Falamma aradatir rukub qalat bismillah subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kumbe yule mama alisahau kusoma dua takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kila kitu kakeke taratibu katika dunia. Kulala, angalia Mungu amejalia viumbe vyote katika dunia vinalala. Lakini mwanadamu keki wa taratibu wa peke yake ya kulala. Keke wa kabla ya kulala atie umu. Kabla ya kulala asome dua maalum. Kabla ya kulala some suratul mulk, kwa sababu ndio itakuwa muunisi wake katika nini kabri atakapokufa. Na kama ataleta dhikri wakati yule analala kisha akapata usingizi, malaika wale wanamuendelea dhikri ile mpaka amke. Swalla ala nabii. Na kama atakufa, malaika wale atamuendelea dhikri ile mpaka siku atakaufufuliwa. Leo hatuna zaka, hatuna udhu, hatuna mulk, hatuna chochote. Tunalala kishetani shetani, tunaamka kiwanga wanga. La ilaha illa Allah. Wapi utamwona mtume? Mzee wetu alikuwa akituambia alipokuwa akitusomesha mimi pamoja na ukhti zangu. Mimi ni wa mwisho kwetu. Nilikuwa nimeanza kusomeshwa na ukhti zangu. Wao ndio walikuwa mbele. Walikuwa wanne wako mbele. Mimi ndo mdogo wao nilikuwa. Alikuwa akituambia mzee, mtu asihudhurie katika majalisi hii lazima awe na udhu. Basi mimi nilikuwa mjanja natia udhu hapa kichwani kisha naosha na miguu naenda kukaa. Mzee akiniona ananiambia wewe hujatawadha. Mpaka humuuliza mzee umejuaje? Ndugu zangu wanacheka wala hawajamwambia. Lakini ukimtumikia Mungu atakuonyesha ambayo watu hawayajui wala hawayafahamu. Basi siku hiyo tuko katika jarsa yake, kitabu cha mwanzo alikuwa akitufundisha, kuna kitabu kinaitwa Bulbul cha lugha ya Kiarabu. Hiki alikuwa akituhifadhisha ile misamiati ya lugha. Basi
akatuambia, ananiambia Muhammad na wale ukhti zangu, zikipita siku 40 nyie kama hamjamuona mtume nyie si wanafunzi. Angalia, anatengeza kitu cha kuhawi kuweka mahaba ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنه اللهم اجعل قبره روضه من رياض الجنه ولا تجعل حفره من حفر النيران. انجليا alikuwa ni mtu mashaallah. Hivi sasa ndio watu wanatakiwa walelewe katika mazingira kama haya. Basi yule mama anasema kuwa misiba inayotukuta na mitihani kisoma aya hii kwa sababu alisahau kusoma dua, ndio maana mnyama yule akamwangusha. Leo tunapata ajali ngapi kwa sababu tumesahau kusoma dua. Unaingia kiwanga wanga kwenye gari unashuka kishetani shetani. Unafikiri usipate accident. Lakini aza bismillah subhanalladhi sakhara la. Mimi mshuhudia mtu mwenyewe aliniambia, nilienda katika pande za Voi katika ziara, ananiambia nilikuwa nimezungumzia kuhusu muhimu wa dua. Akasema ustadhi, mimi nilitia udhu kisha nikawa nimesali raka mbili, nikaingia katika basi na kuja Voi, ile basi yote ikavuka kile kichwa kile cha juu kile, kisha baadaye viti vyote vimetoka, mimi nimekaa pale pale kwenye kiti, watu wote wamekufa, nimebakia peke yangu. Nikitoa hivi mguu wangu naona hautoki, nikitoa mguu wangu kumbe kiatu ndo kilinifanya, lakini sikukwaruzika hata kidogo. Wallahi ndo niliamini thamani ya dua. Basi safari kaanza. Safari ilivyokuwa imeanza, Abdullah ibn Mubarak anamuuliza yule mama, anaambia je, mama wewe umeolewa? Akaambia wama wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Msiseme, msiulize mambo ambayo hamna elimu nayo. Basi Abdullah ibn Mubarak akanyamaza kimya. Kisha alipokuwa akitembea, Abdullah ibn Mubarak akaanza kuleta mashairi ya dini. Akaambia, ya Sheikh, اضبط من صوتك فان الانكر الاصوات لصوت الحمير. شيخ بونغوزا صوتي yako kidogo. Angalia Qurani, Qurani namwambia, ingekuwa wewe ndio umempagia mtu, nimekupagia kwenye chombo changu kisha unaanza kunipa sheria. Lakini Abdullah akawa anamsikiza yule mama kwa sababu alimuona mcha Mungu, na hii ndio heshima ya mwanamke. Mtume alikuwa akimpenda Fatima radhiallahu anha kwa sababu ya takwa yake na imani yake. Sasa nini? Nataka nikupigie mifano ya wanawake wema jinsi walivyokuwa wamefaulu na wanawake waovu jinsi walivyokuwa wameharibikiwa. Ndio maana nikasema risala hii nataka iwafikie umma wa Kiislamu wapate nini tunataka kuzungumza leo. Na nini thamani yao? Na nini hasara yao inakuwa? Mungu aniwafikie mimi pamoja nani inshallah. Basi alipokuwa wanaendelea katika safari, Abdullah ibn Mubarak akamuuliza, hali indaki aulad? Je, wewe mama una watoto? Akaambia dhukuran wa inathan. Angalia hii ni aya katika Qur'an, au zawijuhum dhukrana, na watoto wa kike na wa kiume. Akaambia ipi majina yao? Akaambia wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farajaha fanafakhna fihi min ruhina. Mtoto wa kwanza anaitwa nani? Muhammadur Rasulullah. Mtoto wa pili anaitwa nani? Nani? Sallallahu alayhi wa sallam. Sallu ala habibi Muhammad. Akitajwa mtume, sikia raha katika nafsi yako. La hawla wala quwwata illa billah. Piga picha kama mtume unamuona, unamtaja naye anatabasamu, akwambia naam. Ukimsalia mara moja, yeye anakusalia mara 10. Rasulullah hayyu fi qulubina. Hebu kama mtu unamchukia sana, unamchukia, hebu jaribu kutia mapenzi tu kidogo kidogo kidogo, mwisho wa siku utajikuta mtu yule unampenda. Ukisema nampenda, kwa sababu huu ulimi unaingia katika ubongo, unashawishi fikra za kina, na fikra za kina zinashawishi na kutia nguvu fikra za moyo kwa ukubali unampenda, ndio unaambiwa sema nampenda. Na ukisema mtu namchukia, ulimi unachukua fikra za kina katika ubongo, kisha unahamisha unapeleka katika moyo, automatic yule mtu namchukia. Watu wa ilmu ya psychology wanasema li anna lisanu almar'i miftahu qalbihi, ulimi wa mtu ndio ufunguo wa moyo wake.
Mungu atujalie ndani ya nyoyo zetu na ndimi zetu awe mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi angalia yule baba anasema na watoto hao Ibrahim, Maryam na Muhammad. Amewataja kwa Qur'an. Kisha walipofika sehemu safari ndefu akambe hal turidina ta'am, mama sasa chakula hiki, akambe inni nadhartu lirahmani sawma, mimi funga bwana. Akamwambia unafunga uko kwenye safari, akasema fa in tasumu khairul lakum, mkifunga ni bora kwenu. Abdullah ibn Mubarak kichwa kikamuuma, akasema kweli mara hii nimekutana na mwanamke wa kisasa. Sasa walipokuwa wamefika nyumbani, imefika muda wa magharibi sasa kutaka kufuturu, akawaita watoto wake kwa Qur'an, anasema yeye akasema leo sasa huyu mama nitampata. Kuna aya inamtuma mtu marikiti aende akachukue iftari? Kuna aya nenda akachukue futuru na nini tuje kufuturu? Lakini angalia, ilipofika muda wa magharibi, jua limezama, akachelewesha kidogo. Kuna kitu kinaitwa ihtiyat katika fiqh, kuna kitu kinaitwa ihtiyat. Ni nini? Mfano jua limezama na muda wa kufuturu umekaribia, usifanye haraka ile ukafuturu moja kwa moja, kwa sababu usije wewe ukala kabla ya nini, ya time. Unatakiwa uongeze kidogo ili usije ukabatilisha saumu yako. Kivipi? Mfano mtu anatakiwa atie udhu mpaka hapa, sio? Au sio? Sasa utakiwa kutia udhu mpaka hapa, unatakiwa utie udhu mpaka hapa ili kuongeza sehemu. Maana ukitia mpaka hapa, wengine unaweza ukatia mpaka hapa. Naona wake wengi nakuwa wazito huko. Siku moja mtu alikuja kwa babu yetu. Kabla ya hapo, ile mtu alirudi kwenye safari. Aliporudi kwenye safari, ikawa amemkuta mke wake anataka kusali. Akamwambia, mke wangu usisali, nipikie chai kwanza. Mwanamke akamwambia, niko kwenye msala mume wangu. Yule mwanaume akamwambia, wallahi ukisali si mke wangu. Mwanamke akasema, swala na mume kwani bora nini? Ah, mwanamke akaswali. Alipokuwa ameswali, ah, jamaa kwa kauli aliyotoka si mke wake. Akasema, mimi mke wangu nampenda, itakuwaje na kesha sali na nini? Itabidi baada hasira kumshuka, kenda kwa mzee mmoja kule sehemu Zanzibar kunaitwa Pemba, ndio kilipotokea kisa hiki. Alipoenda akamweleza Sheikh, bwana mimi mke wangu nimemwambia hivi na hivi, talaka ishatokea nini? Wanachuoni wote wananiambia talaka ishatokea. Akaambia, nenda Unguja, kuna mzee fulani kule, Sheikh yuko katika sehemu anaitwa Mbuyu Pacha, yeye ndo anadarisisha, ndio mzee wetu, babu yetu. Nenda kamwambie masaili haya. Akatoka kafunga safari mpaka kule. Alipofika, jopo la wanachuoni wakakaa, akaulizwa, vipi Sheikh Uthman, huyu kasema mke wake hivi akipika chai keshaachika, je, talaka imetokea haijatokea? Talaka haijatokea. Ah, wanachuoni wakapiga kelele, vipi talaka haijatokea? Na kamtamkia na nini na nini? Akaambia haijatokea. Ah, itabidi ikawa mushkil. Wakakusanywa pale wanachuoni, akasema mwiteni huyo mwanamke. Akaletwa huyo bibi mwenyewe, na yule mume akaletwa, kambua, wewe umemwambia vipi huyu? Akasema, mimi nimemwambia ukiswali na mimi hujanipikia chai si mke wangu tena, talaka ishatokea. Akaulizwa, vipi talaka ishatokea? Wanachuoni wakajibu, talaka ishatokea. Na mwanamke kakasirika, akasema, mimi nishachoka naye, kishaniacha, kishaniacha, anapiga kelele. Basi Sheikh akamwambia, muteni huyo mama. Mama akaekwa mbele, akaambiwa, chukua maji ya udhu uanze sala yako. Yule mama akaanza kutia udhu. Nyinyi mnafikiri msiji kutia udhu? Akaanza kuweka udhu, ametia kichwani, mikononi. Sasa alipofika mikononi, unajua nguo za kina mama zinakuwa ndefu, akatia udhu mpaka hapa. Kisha akainuka akaswali. Akawauliza wale mashehe, huyo mama akaswali au kafanya mchezo? Mashehe anajizamana.
akasema huyu kafanya mchezo hajaswali. Akauliza wewe mama kila siku ndio unavyoswali? Akasema ndio hivi hivi. Akasema sasa huyo kaachika hajaachika? Mashekhe akasema hajaachika kwa sababu hajaswali. La taqbalu salata bighairi wudhu, haikubaliki sala bila nini? Ya udhu. Kwa hiyo udhu wake ulikuwa hujakamilika. Jamaa akachukua mkewe akarudi nyumbani. Lazima utumie, usifutu tu masala vuvuvu. Utaamal vizuri. Basi yule mama ilipofika magharib anataka kuwatuma watoto wake iftari, alisema ibathu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'ama. Hii ni aya katika sura gani? Suratul Kahf. Ibathu ahadakum, mtumeni mmoja wenu biwariqikum, na hii pesa, aende katika mji, lianzur ayyuha azka ta'ama, akaangalie nini sisi chakula. Maneno haya alisema talmiha kumwambia kina Maxi Bilianus ili aende wakaletea chakula. Yule wakamletea chakula, mama akafuturu, akafungua muadhin. Baada ya kumaliza kula anasema intaja galila, akalala. Intaja manake kulala kiubavu bavu katika lugha ya Kiarabu. Alipolala yule Abdullah ibn Mubarak anaambia yule mama, masha anuki, una kitu gani mama, mbona umelala? Akamwambia wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ana sema namuona Sayyidina Asia, namuona Sayyidina Fatima, namuona Sayyidina Khadija wanakuja kunipokea ruhu yangu ndio inatolewa. Sallu ala nabi. Ana ndio nakufa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ile mama kafa. Sasa wakamzika. Alipomaliza Abdullah ibn Mubarak anawauliza watoto wake, mama yenu ana siku ngapi hajazungumza maneno ya kawaida? Wanasema 40 sana, miaka 40 mama yetu hazungumzi isipokuwa kwa Qur'an. Abdullah ibn Mubarak siku hiyo akamwota yule mama katika usingizi, katika ndoto zake, akamuuliza ya amatallah madha fa'ala Allahu biki, ewe mama, Mungu kwa ujira wako ulikuwa ukizungumza kwa Qur'an, nini kakulipa? Akaambia innal muttaqin, hakika ya wacha Mungu, fi maq'adi sidiqin inda maliki muqtadir, fi maq'adi sidiqin inda maliki muqtadir, innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Taammal hi aya, hebu zingatia, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika ya wacha Mungu, kike na kiume, Mungu ataweka katika mabustani ya pepo. Wa nahar, na mito yatende ya asali ya nini, kila kitu. Tena fi maq'ad sidiqin inda malikin muqtadir, au ndio makao ya ukweli, sio ya kukaa na kuondolewa. La, sallu ala nabi. Niulize mpaka hapa, ndugu zangu, mumefahamu? Mumeelewa mwanamke akiwa mwema mwisho wake na kuwaje? Inkara ni la umri bakia, ikiwa katika umri wangu umebakia sasa hivi kuendelea, tuhawil sasa kutoka katika wanawake wema tumefahamu, njoni katika wanawake wabaya. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salatu wa salam, faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wa la karami. Sallu ala habibi. Basi mtume amemtukuza mwanamke. Kana al-arab qabla al-islam, qabla al-islam mushrikin, ya'buduna al-asnam wa yujaddisunaha wa kanu yaqtuluna awladahun khashyata al-'ar wal-'ayn وكانوا يدفنون بناتهم وهن حيات. وعرب قبل الاسلام ولكون وشركين
vipi yaabuduna al-asnam, wakiabudia nini? Wayugaddisunaha, kisha wakiatukuza masanamu yale. Wakanu yaktuluna auladahum, walikuwa wakiwaua watoto wao wa kike. Wayudfinuna banatihim, wakiwazika mabinti zao. Wahunna hayat, na wao wako hai. Umar ibn al-Khattab alikuwa anaonekana kuna muda anacheka sana na kulikuwa kuna muda analia sana. Akaulizwa Umar, kwa nini kuna muda unacheka sana? Akasema, nakumbuka kuna mambo katika ujahilia, nikiyakumbuka yananifurahisha sana, na kuna mambo katika ujahilia nikiyakumbuka yananiliza sana. Akaulizwa, yapi? Kipi kinachokuchekesha sana ukikumbuka katika ujahilia? Anasema, nikikumbuka katika ujahilia, siku moja nilikuwa nasafiri, safari ilikuwa ndefu, lakini nikaamua nitengeze Mungu wangu kwa tende. Atengeze Mungu wa nini? Mungu na create mwenyewe kwa mikono yako. Anasema nikamtengeza Mungu mzuri, tende zile ruta zile za Madina, Mungu akawa kisawa sawa. Anasema tulipokuwa njiani sasa, safari ndefu, anasema nikasisi njaa, ngambia Mungu nataka chakula. Sisi tunapokuwa na njaa na mumba nani? Au sio? Akamwambia Mungu nataka chakula. Mungu hajajibu kitu. Akamwambia, sikiza Mungu, nataka chakula. Shahada mara hizi tatu. Kama hujaniletea chakula nitaanza kukula wewe. Mungu anapoa idhari. La haula wala quwwata illa. Sahaba akaanza kucheka. Basi anasema alipotembea, akaona Mungu alete chakula, akaanza kumkata ule mkono ndini. Akaanza kula. Wakatembea nusu ya pili, akakata mkono wa pili. Mwisho anasema natahabaki, nafika kule na Mungu kitovu tu nakibebakia. Mungu wote keshaenda tumboni. Anasema haya nikikumbuka yananichekesha. Na chengine nikikukumbuka kinachoniliza, anasema mke wangu alikuwa amejifungua mtoto. Yule mtoto mpaka amekuwa mkubwa, na mimi nilikuwa na hasira, mtoto wa kike anapozaliwa tunamuua, khashiyat al-ar wal aib, kuogopa fedheha na aibu. Anasema yule mtoto amekuwa kuwa, siku moja nikaingia ndani nikamchukua yule mtoto kwa nguvu, kitoto kinacheka na mimi na babake. Mimi nikamweka kando, nikawa nachimba shimo. Angalia, anasema nachimba mwenyewe shimo. Nilipokuwa nachimba shimo lile, ndevu zangu zile zilikuwa zinaingia michanga, kile kitoto kinakuja kinanipangusa michanga. Pole baba, pole, kinanipangusa. Kumbe ajui shimo lile kana chimbiwa kutua yeye. Anasema baadaye kumaliza, nikakichukua kwa nguvu, nikakilaza chini, nikakifukia. Nakumbuka ile tabasamu yake, wallahi ndio inaniumiza. Haula la quwwata illa billah. Leo watoto wa kike nimepewa heshima, ikubalini heshima hii. Anaonekana sahaba msikitini analia, analia, analia kila wakati, analia, analia tu. Alipokuwa kilia, mpaka Mtume anamwambia, wewe nini, mbona unalia tu kila wakati? Anamwambia, ya Rasulullah, nakumbuka mambo katika ujahilia, nikiyakumbuka mambo hayo yananifanya nilie. Mtume anamwambia, tuelezee, tuelezee. Anamwambia, ya Rasulullah, nikikuelezea lazima mtanipiga hadi mimi. Mtume anamwambia, amefutwa yote yaliokuwa yamepita katika ujahilia. Akaambia, tupe hadithi, hadithna. Anasema, ya Rasulullah, mimi nilikuwa napata watoto wa kiume kila wakati, na mimi nilikuwa napata watoto wa kiume. Siku moja mke wangu akabeba ujauzito. Alipobeba ujauzito akajifungua mtoto, lakini mimi nilikuwa katika safari na nilikuwa nachukia mtoto wa kike. Anasema msichana yule akachukuliwa, akalelewa katika mji mwingine wa kando huko. Akalelewa, mimi nimetamata katika mji ule, naishi furaha na nini. Sasa anasema baada ya miaka minane au miaka kumi kupita, niko nyumbani nikamwona mtoto wa kike mkubwa ameletwa. Mke wangu nikamuuliza, man hazihi, huyu ni nani? Wakasema, huyu ndio mtoto yule ambaye ulikuwa uko safarini, umeondoka, ndio mtoto wetu kishakuwa mkubwa sasa. Anasema nikasikia khajal, kuemewa. Ha, mimi na mtoto wa kike? Anasema katika mji ule aliyokuwa akiishi, mtoto wake ndo alikuwa mwanamke peke yake, watoto wengi walikuwa shaua wauawa. Anasema mke wangu akahau ili abakie, nikastahimili. Lakini anasema kilichoniumiza zaidi, wakaja watu kuja kumposa binti yangu, ikawa ndo aibu zaidi.
watu wakaniambia tumekuoa, umeona tumekuoa. Anasema ikawa inaniumiza, inaniumiza. Anasema imekaribia sasa siku ya ndoa, nikamwambia mke wangu mfungie huyu mtoto nguo zake na vitu vyake, nataka kumpeleka badi ya kwenda kuwaona wazee wake katika majangwa akawatembelee. Anasema mke wangu nikamuona amekuwa mnyonge, kana kwamba amehisi kitu tayari kinatokea. Banat, mwanamke ni mkubwa sana, mtoto mkubwa, keshafika kuposwa, harusi imebakia siku chache. Anasema akamchukua binti yule akampakia katika farasi wake na mizigo. Anasema wakatembea, mtoto anatabasamu anambia baba, vipi tunaenda kutembea wapi? Anambia tunaenda kutembea katika majabali kwenda kuwaona wazee wako na nini. Anasema mpaka tukafika sehemu ya ghaba, sehemu kama msitu, nikaona biar, kisima kikubwa sana. Nilipoona kisima kile tukasimama wanazalna, tukateremka katika dabba yule mnyama wetu. Mtoto akachukua maji kidogo, akasema baba kunywa, angalia kwa mapenzi mtoto anapenda baba yake, anampa. Basi yule baba ameinamia kama hivi, yule sahaba anasema nikana anafikiria mtoto nitaka nimuingize ndani ya kisima. Anasema nikafikiria mtoto tumemlea mpaka amekuwa mtu mzima, tumekuja tumefuata khair, anataka kuolewa, leo na nguvu zote hizi nimuingize huko kwa ujahili tu. Mtume anasema aliinuka marratu wajhu, sura ya bwana mtume ikapiga rangi. Mtume alikuwa na watoto wangapi wa kike? Watoto wa kike wangapi? Wanne? Wanane? Watoto wa kike mtume alikuwa nao wanane? Mtashtuka, wanane, na sisi tumezoea wanne au watano. Wanne ni sulbi, wanne amewatoa katika mgongo wake mwenyewe, wanne ametoka watoto wa Ummu Salama. Watoto wa kike kina Baraa, kina Salama, hao walikuwa mtume analea banati wanane ndani ya nyumba yake. Wanne amewazaa mwenyewe katika mgongo wake, wanne amewalea mwenyewe kama mzee wetu Sheikh Salim, yeye ni watoto wake, ama sivyo? Na mashekhe wetu yeye ndio watoto wao. Ni hivyo sasa. Sasa mtume akawa anajua thamani ya banati, akabadilika sura yake, akamwambia madha baada zalik, nini baada ya hapo? Nasema nilipokuwa nimefikiria roho ya ubinadamu ikarudi. Ilipokuja roho ya ubinadamu, anasema nataka kuondoka na mtoto wangu, akanijia ibilisi akasema, ala, wewe huoni kule watu wanakudhalilisha, wanakuambia tumekuoa hivi? Mwanamke huyu ana maana? Huyu mwanamke kazi yake anasubiri watu wakifalie tu, hana thamani yoyote. Tena angalia, umeacha kazi zako huko, ushafika hapa, ushakula ng'ombe mzima, mkia tu ndo washindwa. Mtie, anasema nikageuka kwa nguvu zote, nikamshika ile mtoto miguu yake hivi, nikamninginiza, kisha nikamdumbukiza ndani ya kisima. Mtume anaonekana analia. Anasema baada kumuingiza ndani ya kisima, nikakaa kando kana ufakir kaifa arja, kaifa taabda madha akulu li ummiha. Anafikiria vipi nianze, vipi nitasema kumwambia mama yake. Anasema fasami'tu hatif, nikasikia sauti inasema, ya abi wallahi saashku amama rabbi, ya abi wallahi saashku amama rabbi yawm alqiyama limadha qatalani, baba nitakushtaki siku ya kiyama kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini umeniua? Anasema sauti ile kila siku inanipitia katika moyo wangu, nikikumbuka aya wa idhal mawudatu su'ilat bi ayi dhanbin kutilat, pindi wale watoto wadogo wataenda kuulizwa siku ya kiyama, kwa dhambi gani nyinyi mmeuawa, kwa kitu gani nyinyi mmeuawa? Mtume akasema wallahi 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 wallahi, lau kama Mungu angekuwa hajasamehe yale yalopita ujahilia, wewe wa mwanzo ningekushika, ningeanza kukutelekezea haji. Hii nimetaka kuonyesha mfano, wanawake wema tayari mmewafahamu, au sio? Na wanawake thamani yao katika ujahilia mmefahamu tayari, eh? Sasa nimalizie ghurfatul ahzan.
Ghurfatul Ahzan, hii ni zawadi kwa kila mwanamke ambaye atakayenisikia. Kule Masri kulikuwa kuna mra'atan saliha hasanawat, mwanamke mtoto ameanza kusomeshwa mambo ya dini kama haya na mambo yake ya skuli kwa boarding, anaishia kalelewa kalelewa mpaka Mungu akamjalia binti yule alikuwa mutahashima, yani mwanamke alikuwa hijabu kila wakati, yuko vizuri sana mwanamke yule. Mungu alimruzuku binti yule. Hii habari nakupeni, ameandika mwenyewe kitabu chake, ametunga, amesema risala iende kwa wanawake wote wa Kiislamu, mabinti, banati wote. Anasema mtoto yule akafikia mpaka daraja ya university, anamaliza sasa masomo yake ya juu, yuko semester ya mwisho kumaliza first degree yake. Anasema nilipokuwa nasoma watu walikuwa wakiniheshimu kwa sababu mimi mwenyewe niliweka heshima katika maisha yangu. Anasema siku moja inda fina'il jamia, nilipokuwa natoka nje ya university college, faraaitu shabban wasiman, nikamwona kijana handsome boy, wasiman katika lugha ya Kiarabu ni mwanaume mzuri anavutia. Anasema wakana yabtasim, yule kijana akawa na tabasamu kaanani yaarifuni, kana kwamba ananifahamu, tupo pamoja. Anasema katabasamu, sasa nikaanavuta picha, huyu wapi ananijua, huyu wapi ananifahamu. Anasema nilipokuwa natoka sasa, nimebeba mkoba wangu naelekea nyumbani, yule kijana akanambia assalamu alaykum, nikamtikia wa salam. Basi anasema nilipomuitikia akanambia hujambo, anasema fasammaitani bismi, akanita kwa jina langu. Anasema nikazidi kustaajabu, bila shaka huyu atakuwa ananifahamu. Akanambia ingia katika gari yangu, wewe hufai kutembea kwa miguu. Anasema niingie katika gari yako kifu vipi? Anambia ingia nikusaidie nikupeleke mpaka nyumbani. Angalia mwanamke alikuwa roho yake imetulia, kaambia basi inatosha, shukrani, Mungu akubarik, mimi ninayo nauli, naweza kuingia katika matatu nikarudi nyumbani. Sallu ala nabii. Naambia ungekuwa umeambiwa wewe ungesema oho, safiri wa bure wenyewe. Lakini angalia mambo yanaangaliwa mshowe. Anasema fikiria vipi utaingia kabla hujatoka. Usifikirie kuingia tu, kuingia rahisi, kutoka kuna shida. Basi anasema nikaondoka nikaelekea nyumbani. Filiyau mitani, katika siku iliyokuwa imefuata tena, anasema natoka tena fifina'il jamia faraaitu, nikamwona tena shabban wasiman, tena tabasamu yake imezidi maratain, ai karatain, mara mbili imezidi. Kama jana alicheka mdomo wa juu tu, alicheka siku ya pili mpaka ukao unaona ufizi. Mwezo kaenda sehemu, ukamkuta mtu anacheka, ukawa unajua anacheka nini, basi na wewe pia ukacheka. Anacheka tu, wewe ukacheka. Au unasemaje? Na unaenda ukaenda sehemu nyingine, ukaona lia, basi ukaona mtu naye ukalia. Hii ndio maumbile ya binadamu. Ndio maana siku moja kulikuwa kuna mzee mmoja, ile mzee ameletwa barua, mtoto wake yuko nje anasoma, akaleta barua. Basi yule mzee hajui kusoma maskini, na mke wake hajui kusoma, itabidi akaenda kwa jirani. Walipoenda kwa jirani wakamwambia tusomee barua, jirani alipokuwa ile barua kaanza kulia, akaanza kulia. Alipokuwa analia, baba yeye akaanza kushikilia, akaanza kushikilia, na mama akaona oho, hapa kaliki, wacha ile kushikilia. Yule mzee akaelewa sasa. Akaja jirani wa pili, akaambiwa nini mimi akapoa barua, alipofungua ile barua, akasema kijiji kizima sasa kikaa kinalia. Sasa kukawa kule mtoto anatoka huko kasoma kidogo. Akapewa ile barua, akaisoma, akawa anacheka. Watu wa kijiji wakastaajabu. Anacheka. Na wao wakaanza kucheka. Akacheka kijiji kizima. Sasa wakaulizwa, kwa nini huyu mwanzo alikuwa analia? Akasema mimi bwana mzee ulivyokuwa umeletea hii barua siji kusoma, sasa nikalia kwa nini siji kusoma. Hizi ndio kilikuwa kinaniuliza, kwa nini siji kusoma, sio chochote. Sasa na yule alikuwa anacheka, akasema alhamdulillah, mimi nacheka barua hii niliyopewa
kwa sababu hata wewe unajua kusoma, wewe ndio jahili mrakam. Wewe watu walali, wewe kwa walibadilisha taratibu. Kwa hiyo barua ikashinda kusomewa. Sasa watoto tusomeni. Kusoma mali sana. Kusoma muhimu. Harun al-Rashid siku moja asubuhi anatoka, alipokuwa akitoka akamwona katoto kadogo kina umri miaka 7 kinacheza mtoto. Mtoto alipokuwa anacheza, Harun al-Rashid akamwambia, "Wewe mtoto, unasoma madrasa?" Akasema, "Naam, nasoma madrasa." Akamwambia, "Unasoma sura gani katika Qur'an?" Akaambia, "Inna fatahna laka fathan mubina." Nasoma inna fatahna. Harun al-Rashid akafurahi kweli, mtoto mdogo kweli na fatahna. Akaambia, "Unasoma kwa ustadhi gani?" Akaambia, "Nasoma kwa ustadhi fulani." Basi ilipofika saa 3 asubuhi, Harun al-Rashid akafanya ziara kwenda kumtembelea ustadhi aliyomuona mtoto huyu alomtengeneza mpaka amefikia namna hii. Basi alipofika akamwambia, "Ustadhi, kile kitu atakakiona kiko pale kinasoma." Akamuuliza, "Huyu mtoto uko sura gani?" Ustadhi akasema, "Huyu mtoto yuko ama sawa tawala." Harun al-Rashid akastaajabu, kitoto kidogo kina miaka 8 kinazungumza urongo, akifika 18. Harun al-Rashid akambe, "Simama 10 ya wala, simama." Mtoto akasimama hivi kama jeshi. Akambe, "Wewe mdogo unazungumza urongo asubuhi." Akambe, "Mimi sija kudanganya bwana." Angalia na mpinga rais, "Mimi sija kudanganya." Akambe, "Wewe usiniambie kwa Aba sawa tawala." Ambia, "Ndio. Wewe unafikiri asubuhi nikusome sura anagombezwa mtume? Si luk sio. Lazima ngombe ina fataa na sura kuvuleshwa mtume." Akaona, "Da, huyu mtoto dhakiyun dhakiran, ana akili kali." Basi aliingia mkono mfukoni hivi, akatoa mapeni akatunda au akatoa akampa. Alipompa yule mtoto akaziangalia zile pesa. Alipoziangalia mtoto akaanza kulia. Analia Harun al-Rashid akastaajabu, "Wewe ukipewa pesa utalia utacheka?" Utacheka? Mtoto analia. Sikiliza. Harun al-Rashid akamwambia, "Kwa nini unalia? Na umepewa pesa ufurahi?" Anasema, "Hizi ulionipa pesa hizi nikaja nyumbani baba atanipiga." Atamwambia, "Mwambie kakupa Amira al-Mu'minina." Harun al-Rashid akamwambia, "Kabisa ndo atanipiga." Akamuuliza, "Kwa nini atakuja babako?" Akamwambia, "Kidogo hizi mtu mkubwa utoa kikubwa." "Wewe unanipa pesa kama hizi Amira al-Mu'minina? Wewe mkubwa, toa kikubwa." Harun al-Rashid akaona huyu mtoto akili yake kali. Akaongeza. Baada kuongeza kisha akamwambia, "Nini nikuongezee mtoto? Mimi nataka haja yangu. Ingekuwa wewe ungesema nataka nitengezwe flat, nyumba kubwa, sijui hiki, nguo nini?" Sikiza mtoto akili yake alisema. Alisema, "Mimi ninachotaka kwako, nikitaka kuonana na wewe muda wote tuonane. Hakuna thamani mtu kama ukitaka kuonana naye kuonana naye. Leo nyinyi mnatuona tuko hapa na mzee wetu, lakini nafika siku mtatutamani iwe ngumu kupatikana. Patiliza leo uwe paji yangu na uwe pejue sisi kukuepo sote hapa, patilizeni. Furahini leo kutamani kusikia sauti yetu, lakini itafika siku tutataka kusikizana sauti tukosekane. Aidha kwa hali au hali nyingine. Kila siku jali uwepo mwenzako. Sallu ala nabi." Akamwambia, "Mimi ninachotaka Harun al-Rashid, muda wowote ninapotaka kuonana na wewe nionane." Akamwandikia barua na alama yake. Masiku miongoni mwa masiku yamepita, ile mtoto baba yake alikuwa hajui kusoma. Hajui kusoma kilichoandikwa. Basi pakaandikwa sehemu, "Hapa ruhusi kujisaidia haja ndogo." Yule mzee akaenda akajisaidia pale. Hajui kusoma. Baada ya kuwajui kusoma, sasa wakaja askari wakamshika. Walipomshika wakampeleka ndani, yule mtoto yuko shuleni, madrasa, anasikia babake kashikwa. Angalia mtoto mdogo wa miaka 18, miaka 8 anapekwa habari ya kuweza kumsaidia nani? Babake. Leo mtoto ana umri miaka 18 au 28 hapewe habari ya mzee wake kwa sababu hana adabu, hana heshima kamili katika vitu vya upuuzi. Mtoto akatoka mbio, angalia anajali. Na nyie mnatakiwa muwapende walimu wenu, wazee wenu wote. Al-ustadhu wa buruhi wa sulama nagati.
ustadhi ndo baba wa ruhu yangu na ndio ngazi ya kufaulu kwangu, wala afaalu maudhihima, wala sifanyi yenye kuwaudhi, wala usiu bannabi, na wala siwadhani dhana iliyokuwa mbaya, siwadhani kabisa. Huyo ndo mwalimu wako. Leo tunaishi vipi na walimu zetu? Nakumbuka shairi hizi nazisoma mara mwanzo nilipokuwa kule Mamrui, nilipokuwa nasoma katika akhlaq. Nanyi mnatakiwa mwapende walimu, mashekhe, maulama, wazee wote. Basi mtoto akaenda nyumbani mbio akachukua ile karatasi akafika mpaka kwa Haruna Rashid. Alipofika kwa Haruna Rashid, Haruna Rashid yuko ndani, askari wakamzuia yule mtoto. Walipomzuia akaingia ndani akatoa ile karatasi. Askari wote wakamwambia mtoto wa mkubwa akapitishwa. Haruna Rashid alipomwona mtoto akasimama. Angalia, Haruna Rashid anasema mimi nimesimama sio kwa sababu ya umri wako, kwa sababu ya elimu yako. Kwa sababu ya elimu yako Amira al-Mu'minin anasimama. Akaambia mahalan ya Amira al-Mu'minin ijlis. Akaambia kul madha turid? Ma hajatuka? Kul naqdhiha laka mahma kanat. Una haja gani? Tukikidhia, angalia mtoto mdogo anamkimbilia kwa sababu ya elimu yake. Nini tumfanyie kama alivyokuwa na Ibn Abbas? Akaambia mzee wangu ameshikwa. Kwa hiyo nataraji wewe uweze kumsaidia. Ameshikwa katika jaa, anasema katika listi ya jana watu usiku. Akataja jina la mzee wake, akatolewa seli, mzee amechoka. Haruna Rashidi akazungumza neno lilikuwa baya kidogo, akasema angalia, Mwenyezi Mungu amejalia mtoto amesoma, baba hajasoma. Lakini mtoto alikuwa anataka kumuinua mzee wake. Na hii ndio sifa. Mtoto kila siku anatakiwa amuinue mwalimu wake, amuinue mzee wake. Kwa hali yoyote, kwa sababu asingefika kama si yeye. Akamwambia Haruna Rashidi, umekosea, baba yangu sio mjinga, lakini mjinga baba yake baba yangu, yani babu yangu ndo mjinga. Kamuliza ni madha, kwa nini? Ansema baba yeye sio mjinga, angekuwa mjinga asingenifundisha mimi elimu, lakini baba yake baba yangu yeye ndo mjinga, sababu yeye hajamsomesha baba. Yeye ndiye msomesha baba. Yeye ndo mjinga. Basi yule baba alifurahi, na siku za usoni yule mtoto akawa kiongozi mkubwa. Hii ndo akili inatakiwa. Basi yule binti anasema mara ya tatu anatoka tena fifina'il jamia, akamwona shabban wasima, yule kijana yuko pale nje amekaa. Akamwambia ma hajatak? Wewe kijana nini unataka? Nini kwangu unataka? Mnajua yule kijana alimwambia vipi? Sikizeni watoto. Aliwaambia laqad hayatu nafsi ilaik, nakupenda, nakupenda wewe mwanamke. Ah, anambia wewe, anambia maneno hayo, wewe ungeambiwa nakupenda, kupenda ungeanza kutoa mingine. Shetani huyo anayekupenda hakuti kichochoroni, anayekupenda analeta taarifa nyumbani. Ukimwona mtu anakuta kichochoroni, ujue huyo shetani. Tena dhiibu albasharia, kavaa ngozi tu ya binadamu, lakini hilo shetani hilo. Anakuita chujo, huyo shetani. Zamani Lam hii kosti yote ilikuwa ina alaka, ilikuwa nchi moja mpaka Zanzibar. Mfalme wao alikuwa ni mmoja. Kulikuwa kuna mzee anatoka Lam, siku nyingine anaenda Zanzibar. Akifika Zanzibar anawaambia watu wa Zanzibar, ah, mimi na binti yangu nzuri, akhlaki yake nzuri, hatoki nje, halini. Anawasifia watu kuhusu mtoto wake wa kike, anasifia watu kuhusu mtoto wake wa kike, uzuri anamsifia, mpaka watu wa Zanzibar wakafurahi. Akasema wallahi sisi itabidi mtoto wako utuozeshe kwa sababu ya sifa ulizotuambia kwa kijana wetu. Mzee akasema hakuna tabu. Bas mzee yuko Zanzibar, siku hiyo yule mtoto yuko nyumbani kwao na mama yake. Akamwambia mama, shoga yangu amekuja, nataka twende harusini. Ile mtoto wa kike mamake akamwambia usiende mwanangu, babako hayupo ndani. Akamwambia mama, mara moja tu. Mama moyo wake mwepesi akamkubalia mtoto wake. Akatoka na rafiki yake kwenda wapi? Kwenye harusi. Walipofika kwenye harusi, kuna vile vingoma na vinini. Yule mwanamke kumbe ana boyfriend wake. Wakakaa wanazungumza, yule mwingine mpole maskini kakakaa ndo ameinamia chini na hivi. Basi na yule akatokea mwanaume mwingine, rafiki yake yule mwanamke
akamfuata yule mtu, akamfuata zungumza naye, akanampigisha story. Mwanzo wa mambo inaanza mdomo. Mdomo kila kitu ndio unasababisha. Mtu akitaka kununua pombe anatumia nini? Mdomo. Akitaka kufanya mambo machafu ya aina yote anatumia nini? Mdomo. Akaambia, vipi umekaa lolens na nini, tuzungumze kidogo, tuzunguke. Anambia, ah, inatosha na nini. Sasa harusi siku ya pili, mama akawa na shoga yake akamkaribisha yule kijana. Sasa akawa kishazoeana na yule msichana, mtoto wa kike. Mama hajui, yule baba anatoa sifa tukimke mtoto wangu wa kike hatoki nje na hivi na hivi. Basi ikawa siku ya tatu, harusi ndio nakaribia kumaliza, yule mwanamke ikawa keshaingia ndani ya moyo wake. Unajua kitu nimekwambieni, mtajeni sana mtume, ukikitaja sana mwisho kikaingia ndani ya moyo. Ingeingia ndani ya moyo. Na kwa sababu yule kijana nakariri sana, nakariri sana, mwisho akaingia ndani ya moyo. Sallu ala nabi. Alipoingia ndani ya moyo, yule bwana akamlazimisha mwanamke wafanye tendo la kutikisha arshi Allah. Wakafanya tendo baya la zina. Unaweza ukafanya zina siku moja ndio sababu ya kupata shida umri wako mzima. Siku ya mwanzo pengine leo tokao jaribu ndio siku ya kushika mimba wewe. Yule mtoto alivyofanya jambo lile ndio siku ile ile alishika ujauzito. Akarudi nyumbani mnyonge, hali yake si kawaida kwa sababu kishaingia kitu katika mwili wake. Inabadilika hali. Angalia mwiba tunapokudunga. Si ndio tunajua mwiba eh? Kwa hiyo una raha tena wewe. Mguu unasikia unakuma tena mguuni, lakini upati usingizi. Au umeona sasa niambie, kuingie mtoto ndani ya tumbo utasikia raha. Akasikia mabadiliko. Yule mtoto imeenda siku babake akapokea furniture sijui na vitu nini kule, mahari yashatolewa, akamjulisha kwa watu wa majahazi kumwambie, mama kuna mume anakuja na nini. Mama anamwona mtoto wake ameanza kutapika tapika, mbona hayuko katika hali ya kawaida hivi, anavaa nguo zile za kustiri. Mwisho akamwambia, mwanangu mbona nakuona umebadilika. Mtoto hataki kusema, hataki kusema. Mwisho akamwambia, mama nina mimba. Maskini mama alianguka chini na mafanicha anayaona mlangoni, mtu akuposa amekuja pale pale. Yule mama akaanguka chini akafa kwa kusikia uchungu. Watoto wa kike msiwadhalilishe wazee wenu, wazee wenu wanakusomesheni kwa shida, msiwadhalilishe walimu zenu, chungeni heshima zenu. Anasema na yule baba vitu vishafika mlangoni na kila kitu pale. Baba anakuja kwa furaha. Baba anarudi nyumbani. Mama tayari ameshakufa kwa uchungu. Anamkuta mtoto wake analea ujauzito pale. Na yeye kishawaelekeza watu mtoto wake mwema na hivi na hivi na hivi. Anaambia, mwanangu umeniaibisha. Mwanangu umeniaibisha. Baba naye kwa uchungu na pressure zikampanda. Pale pale akaanguka chini maskini akafa. Mtoto unaua wazee wako. Baada kufa mtoto sasa dunia imemzonga, hajui aende wapi. Akaja yule kijana alikuwa na babake alikuwa kishaposa, akauliza, hii ndio nyumba fulani tulofahamishwa na nini na nini? Akasema hii sio, wala hakuna mahari alokuja. Mtoto wa kike anasema hayo. Wale watu wa Zanzibar akasema sawa. Kama ni hivyo na sisi tushatoa sadaka kile tulokuwa tumetanguliza. Mwanamke akaona dhiki, baba amekufa, mama amekufa, akakaa ndani analia analia. Umefika wakati wa kuzaa sasa, kujifungua. Peke yake anapiga kelele, anatoka damu, maskini akazaa mtoto. Mtoto alikuwa ni wa kike. Basi anasema kisha baadaye akajifunga kibwebe kile cha mgongoni, akaenda mpaka sehemu ya bahari. Alipoenda sehemu ya bahari kwa machungu ya kufikiria jinsi alivyoua wazee wake kwa shahawa ya dakika moja tu, anasema akajitupa kwenye maji na mtoto mchanga. Alipojitupa kwenye maji kwa uchungu, nini kilichotokea? Anasema kuna mtu sasa na jahazi na mwanam kitu kama kinaendea juu hivi. Kuangalia akamkuta mwanamke na mtoto, akamsaidia mbio. Akamwambia, niambie siri yako. Anaambia, nitakwambia siri. Nitakwambia siri, lakini siri hii nataka uwafishie watu wote, wanawake, mabinti, banat. Akamwambia, mimi familia yangu ilikuwa hivi, wazee wangu. Akahadithia kisa kama hicho nilicho kwa nimekuelezeni.
yule mwanamke alipomaliza kutoa kisa kile akafa, yule bwana akamchukua mtoto akamlea. Angalia natija. Lakini huyo mtoto wa kike Masri alikuwa ni mwanamke, alikuwa na msimamo. Akamwambia, sikiliza wewe kijana, illa mtaadab saashku ila ayalati, ukiwa hujafanya adabu na mimi na heshima nitakushtaki kwenye familia yangu. Na Masri, ukiwa umemshtaki mtu kwa tabia hiyo mbaya, anafungwa. Basi anasema inqata, ikakatika ile mawasiliano baina mimi na yeye. Ilipokatika mawasiliano yale, anasema imepita mwezi mmoja sasa. Siku hiyo niko ndani, nikaona simu yangu inaita, taranna inaita simu, kuangalia napokea na naona namba ngeni. Hizi simu zina matata makubwa hizi. Hizi simu shetani mkubwa hizi. Simu zina mambo machafu. Simu mbaya zina haribu. Mtu utamkuta usiku mzima anazungumza kama kobe. Nini Sheikh? Tunadanganyana kwa simu. Basi anasema kupokea simu, nikamuuliza man anta, wewe nani? Anambia mimi ndio ile kijana ambaye nilikuwa nakuja mlangoni shuleni pale na nini nakusubiria na nini. Akambia la, una haja gani? Akambia nataka nakwambia mimi nakupenda na nini. Mwanamke akambia ukome. Ikawa anasema simu yake nikiona inaita, mimi natamani kuipiga na chini. Lakini ngwambieni ndugu zangu, wanaume wabaya. Wanaume wabaya, msiwaamini wanaume. Wanaume dhibu albasharia, mwanaume hataki wewe anakuambia nakupenda ni mrongo. Mwanaume ana haja yake, akipata haja yake tu basi kuisha, wewe huna thamani. Lakini kama bado utamwona umwambie hataki kupeleke chooni, basi atakupeleka. Umwambie nipigie magoti, atakupigia. Sivyo na watu ana. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anakuambia wewe nakuabudu na wewe ndo nakuomba msaada. Kwa sababu kuna kitu ametarget. Akipata hiyo basi kuisha, huna thamani kwake. Na mimi leo nasema risala hii, msiwaamini wanaume wengi, tuna matatizo. Maneno ahla kal asal, matamka masali na kupenda sijui usiku silali, nikilala na kuona kwenye gilasi, ukienda kwao kalala mpaka 2:30. Yeye anakuambia halali. Ah, sijui mimi sindi sijui hivi, angalia atonge kaki cha chapaka. Ah, sijui hii ni mrongo. Ili mradi apate kukudanganya akili yako. Kisha nawe ukiambiwa ah, sijui wewe ndo mzuri, mimi si Kenya nzima, unafura kichwa hivi. Eh, mzuri wewe. Kumbe huyo mrongo shetani, dhibu albasharia. Angalia sasa, taamal kiswa hiki. Basi anasema siku hiyo nimekaa ndani, baada sitaki kuona simu yake, faraaitu risala fa arsaltani risala, akanitumia mimi message. Message ile, unajua sisi siku hiyo tunasoma ma message, unaweza kumuona mtu anasoma message anacheka tu hivi. Tafikiri kaoneshwa nini sijui. Kumbe rasikii katajua mambo ya mfurahisha kwenye message. La ilaha illa Allah. Yuzi kuna rafiki yangu moja anambia, ustazi, mimi nimempa mke wangu talaka. Naambia kwa nini? Miezi mitatu tumemwoa. Sema ndio. Mke wangu anapopika chakula anaunguza kila siku, kwa sababu anashughulika na WhatsApp tu. WhatsApp. Usiku tukitaka kulala naingia kwenye vaiba WhatsApp na nini. Anashughulika mpaka na nea usiku baada ya tahajjud kufanya, yeye yuko katika group tu. Kwa hiyo nimeamua nimpe talaka aende akatumie WhatsApp nyumbani. Ndio chambo, shekhe ameenda kutembea sehemu. Sasa kuna mtoto wa kike kando akamwambia, "Shekhe unatumia WhatsApp?" Sasa shekhe kishazoea kupoa chakula. Akasema WhatsApp utakula baada ya Isha. Watu wakacheka. Shekhe alifikiri supu ni WhatsApp. Kuna jina yengi. Wala wala watu wakacheka. Akasema inaonyesha sasa WhatsApp baridi. Wallahi. Au hakuna kitu kile kwa tango. Eh? Unafikiri ndio matango kumi. La haula wala quwwata. Ulimwengu tumetolewa tasbihi kuleta astaghfirullah astaghfirullah, tumeletewa simu WhatsApp sasa. Basi yule binti anasema nikaona risala, message imekuja. Angalia, anasema hapa ndo bidayatul mashaqqa, ndio mwanzo wa mashaka yangu. Anasema nikaona message nzuri imetumwa na yule kijana. Sikiza hii message inavyosema. Nasikizeni hao wanaume wanaodanganya watu, haya maneno yana tofauti. Alimwambia ayatuhal mar'atul hasanawat, ewe mwanamke mzuri mwenye sifa zote, lau mama yako angekuwa hajazaa
msichana wewe angeumwa umri wake wote na tumbo. Masha Allah, macho yako yanapendeza, utafikiri lulu au dhahabu na fedha. Napenda mdomo wako, jinsi unavyosema na kila kitu. Kisha uzuri wako wewe, jicho langu halijawahi kuona. Uzuri wako wewe, hakuna mwanamke aliyewahi kuzaa zaidi ya mamako. Mungu amekuumba unavyopenda. Wallahi nimekupenda kabla sijakuona. Kamsifu, kamsifu. Yale mwanamke maneno akamwingia, kisha anambia acha sifa hizi zote nilizokusifu. Wewe mwanamke muungwana, unatoka katika familia ya heshima na nini? Lengo langu ya haya yote, mimi sina familia. Mimi niko peke yangu. Wazee wangu wote wamekufa. Niko peke yangu unavyoniona. Sasa wewe nimekufuata fata kwa lengo zuri, sio baya. Mimi nataka nikuoe ili tufanye nini? Familia. Sasa familia yangu imepotea. Tuoe tuazishe. Niambie maneno mabaya mazuri. Eh? Lisanul haqq yuradu biha al-batil. Maneno nile kile nataka nini? Batil. Ah, yule mwanamke akasema, "Ah, maskini wewe." Angalia, maskini wewe. Kuisha. Nilikuwa namdhania vibaya, kumbe hana nia mbaya na mimi. Shetani. Lakini kavaa ile nguo ya nani? Ya kondoo. Unaweza kuwa na jirani yako akawa kavaa ule wa mbuzi, kumbe simba. Jirani, mnaweza kumelekezana. Baba anarudi nyumbani, anagonga nyumbani yake Fletcher, anagonga. Tata, mke wake anatoka kachoka hivi. Anamuuliza mke wangu, nataka kuingia nani? Yule mwanamke anamwambia, mume wangu siingie, kanitafutie chipsi chicken kwanza uletee. Kwa sababu nina njaa. Anamwambia basi subiri niingie ndani, nivue tu hizo nguo. Anamwambia usiingie, nina njaa. Yule mwanaume akaingia ndani kwa nguvu. Akamwona mtoto wake wa kiume yuko, anamwambia ya abati inna hunaka ifritul jinni yanamu tahta sarir. Anamwambia baba, baba, huko chumbani kwa mama kuna shetani nimelala chini ya kitanda. Baba akashtuka. Kwa nini ya kikunyeme na mwona jitu nimelala kama nilivyozaa nimelala baba haki. Nimelala uchi. Kumbe yule mwanamke alikuwa anaamua kutaka mume amtoe kiujanja, amtoe yule. Sasa mtoto wajaye kumwona mtu yuko katika hali ile, sema baba ile jini inamtoe. Kumtizama vizuri, kumbe jirani yake nyumba zimeelekezana hivi. Hiyo ndo hakul jari ala jari. Hiyo ndo haki ya jirani leo kwa jirani mwenzio. Taamali, wewe mtoto wa kike. Wewe mwanamke uliokuwa ndani ya ndoa yako, ichunge ndoa. Wallahi mwanaume thamani na mwanamke thamani. Sasa anasema nikawa nimempenda. Sasa angalia mapenzi, fa akhadha shay'an fa shay'an. Mwanzo alikuwa akichukia, sasa akawa na nini? Anasema mpaka sasa nilikuwa silali bila ya kuona message ya yule kijana. Angalia wanaume anasema hachoki. Mwanaume hachoki. Hakati tamaa. Na wallahi mtu akikukusudia hakati tamaa na wewe. Anasema sasa nikawa kama sijapata message ya mtu X, basi mimi sisikii raha. Na leo wako mabinti kama hawajapata sauti za fulani au message za fulani hasikii raha. Kwa mimi nasikia kama naumwa. Tena sometimes huyo anamkuta mke wa mtu huyo. La ilaha illa Allah. Lasna rabbu siwaka wala ma'budu ghayruk. Mcheni Allah. Mcheni Allah. Basi anasema mapenzi ya kasi. Kumoja akanitumia message akanambia kule Kahira kuna hoteli moja kubwa. Akaambia tukutane hoteli hiyo. Anasema tukakutana. Awwalul liqa. Kwanza tumesema fakalamun maneno au sio? Famaw'idun kisha nini? Miadi kisha faliqaun. Kisha makutano. Wakakutana. Anasema yule mwanamke alikuwa na haya, hajawahi kuangalia mwanamke mwanaume, akaanza kutazama chini kwa haya nani. Yule bwana anamwambia fungua macho yako nitazame, mimi ndo nuru ya macho yako bwana. Anamwambia nitazame, basi yule mwanamke akafungua macho yake akamtazama, akamwambia unajua lengo la kukuta hapa? Kwanza akatoa urungutu la pesa akampa. Mapenzi bwana si kupeana pesa bwana. La. Ile yote kudanganywa. Anakwambia akatoa pesa, mwanamke ikamfurahisha. Kisha baada ya kumpa pesa zile, unajua akamwambiaje? Akamwambia sasa nitaka tupange masuala ya ndoa. Mwanamke akafurahi. Anamaliza degree yake, semester ya mwisho. Anajua anamaliza na wewe mimi. Anasema haya, akasema sasa tutaishi wapi? Akamwambia nataka nini nikakuonyeshe palace. Leo wanawake wengi wanapenda kuishi katika majumba makubwa na nini. Anambia basi nitaka nikuonyeshe nyumba ambayo nitakaloishi. Mwanamke akasikia raha, badan wa salama na ala gelbiha. Anasema basi sio leo lakini.
anasema ikapita siku ya kwanza, ya pili akanipigia simu, kaniambia leo toka twende tukaone hiyo nyumba yetu. Anasema tukatoka kwa gari yake nzuri mpaka tukafika sehemu, nikaona nyumba ile maarafi hayati. Sijawahi kuiona nyumba ile katika maisha yangu. Ngasema kweli, nilikuwa naitupa bahati kwa miguu, naipiga mateke hivi. Naipiga. Kumbe bahati inanijia mikononi. Basi anasema tulivyoingia ndani, akanambia umeona hii flat ya kwanza? Hii watakuwa naishi wageni wetu, familia yako na nani. Akasema marhaban wa saa. Akamwambia unaona hii flat ya pili, Mungu akituruzuku watoto, basi wataishi hapa. Na hii ya mwisho tutakuwa tunaishi mimi na wewe. Mwanamke anasema wallahi, nazungumza kana kwamba namuona yule mama, yule binti ambaye anatoa Kiswahili. Anasema hapo ndio ilianza kufisidika uhai wangu. Anasema yule kijana wakati anazungumza akaanza baada ananigusa katika jisimu yangu, mwili wangu. Na huko ananipiga makamama, ananikumbatia. Nikamwambia usiniguse. Anambia la, mimi na wewe tushafika mpaka hapa. Mapenzi yashakuonesha mpaka nyumba. Kuna mtu mume zaidi yangu? Au kuna mtu umemwekea? Basi kama mwanamke anambia sio hivyo. Anasema yule bwana nikafanya naye tendo la kutikisha arshi ya Allah Jalla wa Ala. Siku ile nikakosa ile heshima ya mwanamke, kile kitu ambacho mwanamke, ule utu wangu wa mwanamke siku ile ndio ikaharibika. Ambao baba akisikia, ah, mtoto wako kaolewa yuko vizuri, hajatembea na watu wengine, nani baba atawe kizee, atacheka mpaka uyaone mapengo yale na ofisini. Raha ya mwanawe. Lakini akisikia mwanao amekutikana, keshafanya uchafu, fuska, hata baba wewe kijana kama mimi atakunja sura na atalia kwa uchungu. Leo mabinti mshazalilisha wangapi wazee wenu? Na wanaume mshazalisha wangapi watoto wazee wenu? Mtu anamlipia mwanawe na nini, kumbe wewe uko na mharibu. Mtoto wa mkeni. Kina mama mkeni. Anasema aliniharibu tena kwa sababu akanifanyia vitu vibaya kabisa. Baada ya kunifanyia mambo yale, anasema nikaanza kulia. Sijawahi, nimelia. Nikalia, anasema nikachukua mkoba wangu kwa hasira na rejea nyumbani. Anasema nikalia, nimerudi nyumbani. Muda wa mwezi mzima nimeshindwa kurudi college. Naona aibu, nimefanya jambo. Sijui, kwenye familia yetu hakuna jambo kama hili. Nimeaibisha, anasema mwezi mzima. Sasa ikawa nampigia simu yule bwana, amekuwa hachukui tena simu yangu. Nampigia simu, amekuwa hachiki tena simu yangu. Anasema baada ya miezi miwili ndo nikaripoti tena, mtihani wangu wa mwisho nimalize chuo. Anasema siku hiyo naelekea chuo, na hiyo na simu yake inanipigia. Lakini kile ambacho alikuwa anakitaka kishakipata. Akanambia njoo tukutane katika ile nyumba yangu. Kambe sawa, anasema mimi nilijua tunaenda kupanga mambo ya ndoa, ya harusi na nini. Anasema tulivyofika kule, nimekaa kwenye kiti, akapiga simu, anawapigia watu, anaambia na mali mpya hapa, anayetaka kuja kustarehe aje. Yule binti akamuuliza unasemaje? Anasema hujasikia masikio yako kiziwe, na mali mpya. Ha, anaambia mali mpya ni? Akamwambia ni wewe. Akamwambia mimi? Wananifanya silaha, watubaa na watushtara, ni bidhaa ya kuuzwa na kununuliwa. Mwanamke anamtizama kwa huzuni, anasema nikampiga kibao. Yule kijana akacheka sana, anaambia unanipiga leo, kumbe ulikuwa hujui. Mwanamke anasema nikabeba mkoba wangu naondoka zangu. Anasema tulipo niakaribia na mlangoni, akanambia unaona hii mkononi? Nikamwambia nini? Akaambia unaniuliza nini? Njoo angalie. Anasema narudi hivi, nikakaa nishuhudie kwa macho yangu lile tukio la siku ile, amenirekodi lote alivyokuwa akinifanyia mambo machafu. Akanambia mida wanaume wawili wanaingia ndani ya nyumba. Akanambia sikiza, kama hujakubali wanaume hawa kustarehe na wewe, hizi nitazitia kwenye mitandao na familia yako itaona na ulimwengu mzima itaona. Anasema fakhashe, nikasikia kuchanganyikiwa na tuzo za heshima ya wazee wangu. Babangu alikuwa ni mtu wa kuheshimika, anatoka katika nasab tukufu na watu wa adab na heshima, watu wa ilmu. Nikaona nitunze heshima familia yangu,
wanaume watatu wakanifanyia mambo mabaya kwa wakati mmoja. Nikarudi nyumbani mnyonge. Anasema baada siku mbili akanipigia simu tena akaniambia njoo. Akanionyesha kumbe anarekodi tena kwa tukio hili jingine. Akawaita wanaume wengine akaambia kubali, kama hujakubali tutazitoa hizi. Anasema sasa ikawa ndo kazi yangu, nikaacha kusoma na kila kitu. Anasema mpaka nimepata ugonjwa wa gonoria, wakati ule kulikuwa ukimwi bado, ugonjwa wa maradhi ya zinaa. Anasema nimeletwa hospitali, sasa hivi niko katika kitanda, nataka kufa, naandika kitabu hiki kuwapelekea mabinti wa Kiislamu Banati wajue wanaume wako design hiyo. Na kitabu hiki akakipa jina Ghurfatul Ahzan, chumba kilikuwa kimezungukwa kimegubikwa na huzuni. Nasaha nimezitoa kwa muda mrefu, na lengo langu ni ndugu zangu wa kike, mama zangu, wafikishie wajue kuwa hakuna kitu kizuri kama mtu kutunza heshima yake. Hii ndio mwanamke aliyokuwa msomi na mcha Mungu na adabu, lakini mwisho wake ilikuwa hivi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi mabanati wetu na ndugu zetu wote kwa ujumla, na wale ambao walikuwa wamepata mitihani Mungu afariji mitihani yao. Insha Allah nimwachie mzee wangu Sharif, nilipokosea anisamehe na nyinyi mnisamehe ndugu zangu pamoja na wazee wangu wote, kama nimezungumza neno baya kusudio langu basi nitengeneze, na kama nimepatia ni kwa ajili ya Allah bitawfiki, na kama nimekosea basi itakuwa kwa nafsi yangu insha Allah. Hayyakumullah wa tibitum wa taba mamshakum wa buwitum min aljannati manzila. Alhamdulillah, tumwachie Sharif insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أما بعد كلا جهود zinazofanywa na mwanadamu huwa matarajio yake makubwa ni kupata mavuno ya juhudi zile. Leo sisi kujiwa na al-ustadh al-sayyid Muhammad ibn Sayyid Umar kutoka pande za Zanzibar mpaka kufika hapa ni moja katika mavuno ya juhudi zilizotoka mbali sana, tangu juhudi za wale waliotayarisha mahali kama hapa, kukapatikana kiwanda kama hichi, kujengwa kituo kama hichi cha kuwafundisha banati, mpaka zile juhudi za wale walimu wetu waliotusomesha, kuanzia nyuma zaidi juhudi za wazee wetu waliotuzaa na wakatulea. Wazee wetu wakabahatika kuwapata watoto wenye kusimamia mambo mazuri kama haya, ambayo ni mambo yataendelea tukiwa sisi tuko katika dunia na yataendelea hata kama sisi hatuko. Ni furaha kubwa kwa mahali kama hapa ambao ni Mahad al-Banat lidirasat al-Islamia fi Chumani, katika al-Markaz al-Islamia Bichumani. Ni bahati kubwa kuona leo watoto wetu wa kike wamepata nasaha hizi, nasaha ambazo hazitakuwa ni nasaha za banati wetu peke yake walioko hapa, lakini itakuwa ni nasaha za banati wa ulimwengu mzima. Hii ndio dalili kubwa ya mambo matukufu yaliyofanywa na watukufu huwa yabaki kuwa ni matukufu, na watakaopata mambo yale pia nao watarajiwa kuwa ni katika hao ambao waitwa ni watukufu. Mungu atujalie nasi pia ni katika hao. Amin. Hatuna la zaidi isipokuwa ni kutoa shukrani zetu kwa alikuwa akitueleza yaliyopita, ambaye ni Said Muhammad
ambaye hata kwa bahati mbaya hatukumwalika, alitualika kuwa atakakuja, ambaye hata hatugharimika kumtafuta, lakini aligharimika yeye kwa kututafuta, akatukusudia, akatupenda mpaka akafika mahali hapa. Matarajio yetu makubwa, Mungu ajalie yote yatakayofanyika yawe yatakuwa yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu hufanya mengi lakini kwa bahati mbaya yakawa hayatafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna chochote kitakachokuwa isipokuwa hasara. Lakini Mungu asitujalie ni katika wale ambao tuenda mbio kisha tukapata hasara, ambao Mwenyezi Mungu asema utadhani wao ni wale wenye kupata faida, lakini kumbe wao ni wenye kupata hasara katika dunia. Kitendo kidogo chaweza kuharibu kazi yako kubwa kabisa, ambayo ina manufaa mengi sana. Bidii yako yote unayofanya ya kusoma huenda mbeleni kwa kutopata nasaha kama hizi, ikawa bidii yako yote imepita patupu. Yote uliosoma ukatupa mbali, ukaweza kupotea na ukaweza kupata shida katika ulimwengu, ila hali wewe yasikitisha, umekuwa ni kama yule mnyama ambaye amebeba maji lakini kwa bahati mbaya hayuafanikio. Wewe umebeba ilmu ya kuongoza lakini wewe mwenyewe wapotea. Wewe umebeba ilmu ya kuweza kuongoza umma lakini wewe mwenyewe pia wapotea. Hiyo huwa ni bahati mbaya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutunga tuweze kupata salama, na insha Allah Ta'ala hatutaondoka katika ulimwengu huu. Mpaka tuweze kuvuna matunda, na matunda yetu mazuri ni kupatikana banati wazuri ambao watafanya mazuri, wataubakisha Uislamu na sura ya kung'ara, sura ya kufurahisha, sura ya kuweza kuwavutia Waislamu. Sisi tuliposimamisha kituo hichi hatukumkusudia mtu, wala hatukujua kama kuna siku tutakuwa na banati kama hawa, au iko siku tutaweza kutembelewa na bwana huyu ambaye ameata mengi huko paka akafika hapa. Lakini hayo yote ni katika maandiko ya Mungu, na insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu atapitisha patupu, isipokuwa tutapata wanawake wema wa Kiislamu ambao watajitolea kuifanya kazi ya dini, kwa sababu Uislamu uko pale pale na daraja yake iko juu vile vile, hakuna kitakachopungua. Ni sisi tutumike Uislamu nasi tuende juu pale ulipo Uislamu, au sisi tusitumikie Uislamu, Uislamu ubaki juu, sisi tuko chini tunapotea. Mungu asitujalie katika hao. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie yote yaliyofanyika hapa iwe ni khalisan liwajillahi alkarim, na wote wenye kuandamana na shekhe wetu alituhudhurisha hapa, alitufanya tukusadiki hapa, yale yote waliyoyata katika mashughuli yao kusiharibiki kitu, kila kitu kiwe chenye kuwa sawa sawa, wala wasione kama kuna lolote litakalokorogeka, wakirudi waone mambo yote yako sawa sawa. Ikiwa kuna shida, Mungu atujalie sote pamoja shida zile zituondekee. Ikiwa kuna mambo yaharibika, basi Mwenyezi Mungu ajalie kwa sababu ya kikao hichi yasiharibike, yatengezeke. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.